wauaji wanaotuua hawataki katiba mpya, kwa sababu wanajijua hawana uwezo wa uongozi. Katiba mpya ikiwekwa, uchaguzi utakuwa ni wa haki, na wanajua hawana uwezo wa kuchaguliwa na wananchi. Ndio maana sasa hivi wameamua kutushikilia kwa mitutu ya bunduki. Ukweli mchungu kwa sasa ni kwamba sasa hivi Tanzania inatawaliwa kwa mtutu wa bunduki. Sasa hivi CCM wanashikilia nchi kwa mtutu wa bunduki. Sasa hivi Watanzania hatupambani tena na CCM. Huo ndio ukweli. Sasa hivi Watanzania hatupambani tena na CCM. Upinzani, vyama vya upinzani hawapambani tena na CCM. Sasa hivi Watanzania tunapambana na vyombo vya dola. Sasa hivi Watanzania tunapambana na polisi, tunapambana na mahakama. CCM ishaisha. CCM ishaisha. Hakuna Mtanzania anayetaka CCM tena. Haipo. Sasa hivi CCM inawekwa madarakani na vyombo vyetu vya dola ambavyo sisi ndo tunavilipa. Sasa hivi CCM inawekwa madarakani. Chombo namba moja kinachoiweka CCM madarakani sasa hivi ni usalama wa taifa. Hiki ndio chombo namba moja kinachoweka CCM madarakani, usalama wa taifa, na likipatiwa na jeshi la polisi, alafu ndo mahakama. Kwa sasa hivi wa Tanzania hivi vyombo vitatu ndio adui wa Tanzania kwa sasa. CCM ishajiishia zake siku nyingi. Sasa hivi tunapambana na watu ambao sisi kodi zetu ndio tunawalipa. Hao ndio watu tunapambana nao, vyombo vya usalama. Lakini tujipe moyo, Watanzania tutashinda. Nchi itapata haki. Itapata haki. Lakini inabidi tubadilishe akili zetu. Tubadilishe akili from kudai kero ndogo ndogo. Mimi sasa ninaona watu hao wanafunzi tuongelee dada, sijui nini. Siongelee hizo issue tena. Sasa hivi Tanzania tumefika kwenye stage ya resistance. Tuko kwenye stage ya resistance ya kupata haki kwenye nchi. Haki ndio itaenda kubadilisha maisha ya kila mtu. Haki ndio itakuja kuleta amani ya milele. Kwa hiyo deni la taifa trilioni 110. Mimi nikajua trilioni 10, 110. Samia kumanyoko, ondoka kumamako. Toka serikalini mbwa wewe kabisa. Hilo deni umeweka mapungu yako hayo, umechukua pesa, umeenda kununua majumba yako Dubai, Doha na Uturuki. Na bado kamnunulia private jet wa mtoto wako Abduli. Unakuja kutuambia sisi tulipe deni trilioni 110.05. Wewe kichani kumamako. Kwa napenda mbele safari. Waambie mabwana zako Pomakonda na Kikwete wakulipia hilo deni. Mbwa wewe kabisa. Hivyo wewe kichaa umekuaje Samia kumara mamako mbwa wewe? Kutupa deni ya taifa wakati hujatengeneza hata barabara ya mita 1. Barabara ya mita 1 hujatengeneza. Tunadaiwaje hilo deni kivipi? Acha wizi mara yako mamako. Na kuja kwa huyo choko. Nimeona kuna choka na lalamika Alena. Fanya kazi, jenga mwenyewe Alena Diamond. Ukilalamika kwamba sisi tunalalamika kila awamu. Nani kalalamika kila awamu kwa ajili ya mauaji na utekaji? Samia kuua watu na kuteka watu. Na kuua watu wote hata kuingiza neno la kuongea. Leo nalia Alena. Kubaru bebeshwe madawa kuleta kama anavyofanya Harmonize, anashinda Ikulu kila siku. Harmonize kwa nini ameenda South Africa kuangalia mpaka timu? Anabeba madawa kila siku, wewe umekataa. Unaona ni hatari. Harmonize yule pale. Na Kajala. Kwa nini kaambiwa rudiane na Kajala, chana na watu wengine urudi na Kajala? Mario mara ngapi anabebeshwa madawa kulevya? Mario huyo mwanaume wake na Paula, ambaye Harmonize alipita mama na mtoto kupeleka hapo na Kenya, kupeleka South Africa. Utashangaa tu Mario niko South Africa. Utashangaa tu nimekuja hapa. Wanafanya sherehe mara kibao. Lini amefanya nani? Amefanya nini? Hizo nani za muziki lini amefanya? Lakini sherehe zinaendelea kama kawaida, wanasafiri kama Kenya, wanafanya vitu vyao kama kawaida. Madawa ya kulevya wanayobebeshwa. Na hata kuwa na shida kienda kwa Samia, bwana nikopesha nipe kiasi kadhaa, akienda kwa Mzenji nipe kadhaa, anapewa. Wakila baba leo mara ngapi wamesafisha juzi? Wamesafisha madawa ya kulevya. Yeye Harmonize, Wanu Kajala na bado huyo Mzenji wamesafisha madawa ya kulevya wapeka South Africa. Wakajifanya wanaenda na hiyo team Da City. Da City ni timu ya nani? Ya Mzenji. Lakini akapita Msenga CAD ndio huyo nani? Kikwete. Eti mimi unajua nilikuwa napita hapa nikaambiwa timu iko hapa Kikwete wa SUC. Hatuko miaka 70 ndio kwa ndanganya mama zetu mbwa wewe takataka kumamako. Tuko 2026 kumamako, sikia. Ukaenda tena huko eti kwa
nilikuwa nimeambiwa tena imepita hapa sijui nini. Unaenda kwa ajili yao. Usijifanye kwamba nimeambiwa nimesikia. Kumara mamako mbwa wewe kabisa. Bomu lenu mkae linakuja. Mkae bomu lenu linakuja. Huyu Msenga na tia Dolera Mkundu nani Sumaya anawadanganya unajua. Hivi mnanijua mnanisikia? Nimeanza kuongea bomu lini? Leo juzi tunaweza kuongea kwa unajua bwana unajua mimi sio mjinga bwana. I'm not stupid. Alafu mambo yangu ni slowly. Sipelekeshwami. I do. Muda naotaka mimi ndio bomu lako linawabomokea. Mtakimbia Tanganyika. Nikiwaambia Watanganyika wenzangu na wapenda zaidi ninavyojipenda, nimejitoa kwa ajili yenu. Wekeni 200-300. Na wahakikisheni hao kenge wataomba ukimbizi. So wameshawaenda kuharibu Kenya. Kenya wanafuatilia Kenya wa watu. Mbaruku pamoja na Bill wanafuatiliwa wao. Na huyo Po Makonda pamoja na Sumai. Kila kitu chao kiko hewani. Mimi nawapa information zote. Ndio mtulie mjue mnadili na mtu wa design gani. Kuma nyoko zenu mbwanyi. Hivi mnanijua mnanisikia? Tulieni dawa iwaingie machoko mbwa majambazi mijizi. Na bado mlivyokuwa pumbavu mnamuweka Tundu Lissu ndani. Hana kosa. Mnamshikilia polepole hana kosa. Kisa kwa ajili ya speech zake. Kuma nyoko zenu. Fungeni mikundu yenu. Nakumbuka wakati Samia amejiapisha urais. Ameenda kujiapisha kule jeshini Dodoma. Kwenye kile kipori cha jeshi kule ndani. Aliwasupplies watu na magari matatu ambayo hayaingii risasi. Aliwasupplies pale mpaka kila mtu alibaki ha. Yani ndio umejichagua mwenyewe, ndio unajiapisha. Magari matatu ambayo anaendeshwa Trump. Zile gari bomu halingi, risasi hazingi. Akasupplies gari za mabilioni na mabilioni na mabilioni pale. Kila mtu kabaki ndio amejiapisha. Sasa hapo hajajua kama atabamanzwa na ICC. Sorry. Hapo alikuwa hajajua kama Samia atabamanzwa. Kaja kujiapisha kwa jeuli pale. Si akasema kwamba amechaguliwa na wananchi 98, sio 99. Hao vilaza wake hawajui kapishwa vipi. Kaenda kutafuta polini jeshi na kaingia huko akajificha. Akaita bwana yake Kikwete wale kula pamoja, muuza unga mwenzie. Kaa hapo baba. Akamkumbatia kwa Haji wakacheka. Hawa watu mashetani. Na bado mkija huyo nani Makonda hata miezi 5 haijapita kanunua bonge la gari na mabilioni kadhaa ambayo haingii risasi ile bundu ile gari. Anatamba nayo. Jamani, taifa litaacha kudaiwa. Ambacho ningesema tu ni kwamba hao watu ni majangili. Lakini pia wanaweza kulipa hilo deni wenyewe. Mnakumbuka hao kina Rostam na wengine wakina Dewin whatever, Simba whatever wakina nani. Hao matajitaji wa Tanzania unakumbuka kipindi cha uchaguzi wamemchangia pesa, wakamchangia mabilioni ya pesa. Aweke kisanduku hapo amchangie. Japokuwa Yanga ni ya Kikwete. Wanaweza kulipa hilo deni. Walipe. Si wanakulaga pamoja. Wamlipie deni. Ni vitu vya aibu na vya ajabu. Nimesikia kuna statement ameongea kaka Nuruvazi hapo kwamba huenda ili deni ni kubwa zaidi ya mara 5 yake hapo. Mimi na uhakika hilo deni ni mara 10 yake ya hapo. Mara 10 yake ya hapo. Wamefikia wakaweka hivyo. Hawa majangili hawafai katika taifa letu kabisa. Lakini wakati tunaongea hivi kuna chawa au mbwa takataka au mafi.
Kenani anaenda kuambia uko kwenye magrupu yao. Yule Kenani ni choko wa Paul Makonda. Na ndiye aliyefanyaje? Ndiye aliyemteka Mdude, yeye pamoja na Sumai. Wanakuwa uko manani kwenye magrupu yao. Nendeni kwenye nini? Kwenye peji za wanaharakati. Lechodangwa, Maria pamoja na Nuru. Nendeni mkaandike mkawachanganye kwa comment zenu za kipumbavu. Tunasema kwamba hao wajinga, wezi, majambazi, wauaji, hilo deni walilipe, watajua watalitoa wapi. Ila sio kutuletea sisi Watanganyika kila Mtanganyika alipe hilo deni. Neno wa kulipa. Alipe mwenyewe, ni jangili Samia. Wewe ni jangili. Haufai kabisa. Na bado madawa kulevya umelipa bilioni 300. Bilioni 300 madawa yako ya kulevya yaliyokamatwa, madawa yako wewe na Kikwete. Mgodi wa dhahabu Geita, mgodi wa Abduli na mama yake umeua Watanganyika zaidi ya 200. 200 umeua. Maana imeangukia pap. Na kati hapo ngetakuwa ombe vifaa kama ni siri wana ndugu yao huyo nani Museveni ndio tusaidie kuokoa watu haraka. Lakini wanataka kimya, watu wafike humo mwao kwa 2 mili. Kwamba watu wasiongee. Mgodi wa Geita wa Abduli na mama yake umeua Watanganyika zaidi ya 200. Zaidi ya 200. Na hao ni watoto wa maskini waliokuwa wanatumia mikono yao, wanaingia chini huko. Wao wako Ikulu miguu juu na wanafirana na kina Sumai. Na bado Watanganyika wamekufa zaidi ya 200. Hata kutoa taarifa kimya, fungeni midomo. Hao si watu wa kwa support hata kidogo, wanahitaji kunyongwa. Wewe Abdul unahitaji kunyongwa na mamako na familia zenu wote. Na hao vilanza wenzenu makunguni. Uwezo wa kumtoa Samia madarakani tunao. Sana tunao. Tena sana. Bila kubuguziwa. Bila kubuguziwa. Huyo shetani muuaji haiwezekani. Kuja kwanza nivue madonda, naona kama ananipa kichizi. Uwezo wa kumtoa shetani tunao. Mama kuzenu sura mbovu. Mgodi umeua Watanganyika zaidi ya 400. Halafu wanakuja polisi au wauaji, wanakuja kutamka kwamba ndugu zetu hakuna aliyeuawa hata mmoja aliyezulika. Jamani, Tanzania nzima tutakuja tupigwe mabomu waue Tanganyika wote, halafu waje tukatae. Tupige upumbavu na haya mauaji ya polisi na Samia na pamoja na huyo nani mtoto wake huyo Abdul. Mnaweza mkaona mgodi umedondoka, umewaangukia wachimbaji wadogo. Wapo zaidi ya 400, zaidi ya 400, 500. Lakini polisi wanakuja wanakana, halafu wanamsifia Samia. Hivi mnaona polisi hawana akili kweli? Mimi na wasemea Mwanza walipigana sana kwenye maandamano. Walijitoa sana. Kwa hiyo huo upumbavu mauaji yanayofanywa na Samia jamani, hapana. Hata kichaa naona. Watu wa Mwanza ni wape tu go ahead kwamba wavamiende au polisi mwakungute, msikubali. Laleni mbele nao polisi. Wameua watu sana tarehe 29. Mmoja aliyotokea. Madokta kwenda wameua 3. Mnalijua hilo? Milioni ndugu zangu mmepewa, hamjapewa. Leo pena hiyo hao watu 400 mkikaa vibaya hamtapewa mwili hata mmoja. Ingieni barabarani, pambaneni na polisi bila uoga wowote. Wameshakuja kuwakana kwamba hakuna mauaji. Halafu mlivyotoka pale wengi, mmekaa tu mnawaangalia polisi wako pale wachache. Wavamieni wakunguti
serikali ya mauaji. Msikubali, simameni. Simameni. Mimi akaunti zimesha blokiwa akaunti 115. Bado nina nyie, lazima niwatetee na nipiganie nchi yangu. Lakini sasa Samia, bomu lako liko pale pale. Msijitoe fahamu, bomu lenu liko pale pale. Wewe Kikwete na Samia pamoja na Paul Makonda. Hamwezi tena leo watu zaidi ya 400 wamefukiwa. Halafu polisi wanasimama kwamba na mtoto anasimamia wananchi hivi. Huo ni usengwa design gani? Wananchi simameni. Piganeni nao polisi kabisa. Msikubali. Polisi walipokuwa chache mnasimama mnawaangalia. Toka tarehe 29 mnawaangalia hao mbwa hao. Simameni, onyesheni hasira zenu Watanganyika. Msikubali, ni mapambano. Sio mambo ya kusimama tu mnaangalia hivi. Wanaona kama mazuzu hawa. Watu wako chini na mnasimama mnaangalia polisi hawa. Shikeni, kunguteni polisi, ndio wauaji kabisa. Ndio wauaji. Mnakumbuka wamepiga risasi tarehe 29 sana, Watanganyika wameuawa wengi. Mamia kwa maraki kwa maelfu. Halafu leo tena mgodi huo mnasimama hivi. Onyesheni hasira zenu, pambaneni, piganeni nao polisi, piganeni hii serikali kutoa madarakani. Msikubali kabisa, msiwe mazuzu kiasi chote hicho. Poleni sana, lakini msikubali. Huo ni ujinga na upumbavu. Onyesheni hasira zenu. Si mnajua Samia ana kansa jamani. Ana kansa na ukimwi. Yaani kila mtu amechovya pale, ni shida. Makonda kachovya, Kikwete kachovya. Kuna Lizanzibari Livrana linachovya. Kuna hivi Livrana linachovya. Harmonize kachovya, Baba Levo kachovya. Yaani ni chovya. Ukija bia huyu nani Abdul kachovya pale kwa mama yake, mganga kawaambia endelee kuchovya. Sasa au maukimwi na au makansa sijui inakuaje jamani. Ni mivurugano. Ukisikia mabamazo ndio hayo sasa. Unaingia kwenye shimo nakuta limejataka kuda dekini, harufu ni mnuko juu ya mnuko. Let me tell you guys, nchi ni yetu, hakuna kutunyang'anya. Nchi kuwa chini ya Watanganyika ni halali yetu. Samia unaambiwa vizuri utoke Ikulu na weka shingo. Utakimbilia wapi, Zanzibar ama Dubai mliko nunua majumba mpaka private jet ya nani? Ya Abdul. Mbamanzo uko pale pale. Bomu liko pale pale. Tulieni hivyo muda kubomokea unafika. Nasikia muuaji kapewa nini? Kapewa tunzo. Tunzo aliyopewa nani Samia na Muhimbili ni tunzo ya mauaji ya tarehe 29. Mnakumbuka hiyo tunzo kapewa lini? Kapewa tunzo ya mauaji ya wananchi. Hospitali ya Muhimbili ipigwe mawe, haifai. Na tunzo kaitoa nani? Mchengerwa ndiye simamia mauaji. Mnakumbuka Duduba akasema pale nani vifaa vya pale ni used. Kifaa cha MRI. Alienda pale kapima na nini? Pingili zake zimefanyaje? Zimekatika. Kumbe tingi zake ziko sawa. Si mnanielewa? Anakuambia kabisa ukaenda pale unauma kichwa, utaambiwa maini yote yameharibika. Ni kifaa ambacho ni used maana yake cha mtumba, cha miaka mingi, cha miaka 70 huko. Unavaa headphone kama vile umekuwa DJ au unasikiliza muziki. Au unasikiliza maneno yalichodangwa. Maana siku hizi mpaka nini zimepanda bei. Msikubali kabisa hizi takataka. Samia ni form 4 failure. Lina kapewa nani? Tuzo ya udaktari. Amefanya udaktari kamtibu nani? Zaidi ya kuua watu. Ile tuzo aliyopewa ni ya mauaji ya tarehe 29 ndugu zanguni. Ni ya mauaji. Hospitali ya Taifa Muhimbili je ni mavi kabisa, hamfai. Ipigwe mawe, haifai. Ndio maana wanaoenda pale wanakufa ni wengi sana pale Muhimbili. Vifaa vyao vyote vya mtumba. Tena vya mtumba miaka 70 huko. Sio vya miaka 2000 wala 2000 na ngapi, hapana. Ndio maana ukifika hapa unavalishwa headphone. Nani kasema kwamba kaenda nani waanze kuvishwa headphone? Si upumbavu huo. Hapo India wameombua kwamba yale ni wajeru ni ya mtumba.
Ndio maana mnavishwa headphone kama ma DJ au mwanamuziki anayeenda studio kutengeneza nyimbo. Hata studio sasa hivi vai headphone, kuna sehemu tu unasimama tu unaimba. Hamna hata aibu kabisa. Kwa hiyo hospitali ya Muhimbili imewakosea wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Mmetukosea sana. Mnampa tuzo kama nani? Huyo Mzanzibari, muuaji, mtekaji Samia. Mnampa tuzo kivipi nyie mbwa? Tuzo anapewa na mkwe wake. Mkwe wake ndiye aliwaambia kwamba huyo nani Mchengerwa kwamba mpeni tuzo ya mauaji. Si mnajua mnyama mkutibu mtu hata mmoja. Kwa hiyo huo ni usenge. Mikundu nye kabisa, acheni maswali ya kipumbavu. Samia hana udaktari wowote, ni form 4 failure, tenda zero brain yule. Ambaye ameua Tanganyika na kuwaua, lakini kwa kutulia, bomu lako liko pale pale. Watch your back motherfucker. Kuna huyu choko anajiita Emmanuel Ezekiel. Huyu choko anamuandika sana nani? Cecilia Saleko. Anamchafua sana Cecilia. Huyu msenge amekosa udiwani. Anasema kwamba Cecilia ameunda makundi kwa ajili ya kuichafua serikali. Ngoja nikwambie wewe msenge Emmanuel. Serikali ya Samia ni ya mauaji, ni ya utekaji. Hakuna siri jua hilo. Ni wawezi, ni majambazi, ni majangili, ni magaidi. Huo ndio ukweli. Wewe Emmanuel Ezekiel umenyima udiwani usije kumletea hasila Cecilia Saleko. Cecilia anasema ukweli kabisa kuhusu serikali. Iache mauaji, iache utekaji, hajakosea. Serikali inateka watu, inaua watu. Ya Samia. Na ni serikali leo jeka Samia Suluhu Hassan hajachukuliwa na mtu hata mmoja. Kwa hiyo acha usenge wako wa kipumbavu. Anasema kwamba Cecilia Saleko ni moja wa wanawake hatari na tishio katika jamii. Cecilia Saleko ni binadamu na ni msichana ambaye yuko very clear na anayetetea taifa lake, Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika, na kuwatetea Watanganyika wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika kutokana na hawa wauaji na watekaji ambao ni kina Samia Suluhu Hassan na kina Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na kina Paul Makonda. Namba 2 anasema katika uchunguzi tumebaini kuwa katika tukio la tarehe 29 Oktoba 2025 aliratibu na kuunda kundi maalum la kihalifu kupitia grupu za WhatsApp kwenda kuchochea vituo viwili vya polisi, kuchoma vituo viwili vya polisi kipindi cha maandamano, akiwa mstari wa mbele kuongoza kikosi. Katika tukio hilo lilisababisha mguu wake kupata changamoto, ambapo hadi sasa anaomba wahisani wamchangie kwenda kutibiwa. Jeshi la polisi linamtafuta. Ngoja nikwambie, jeshi la polisi ni la wauaji, na usitutishe na usimtishe Cecilia. Koma. Tarehe 29 watu wameandamana kupinga uchaguzi haramu na kumpinga haramu ambaye ni Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Cecilia kuandamana kwa ajili kupinga huo ukatili hajafanya vibaya. Wewe Emmanuel Ezekiel nitakunyosha. Tuliza kundu lako la nyuma kama alivyotuliza wengine. Tulia hivyo kumara mamako. Kunyima udiwani, usije kumvamia mtoto wa kike ukaje kumkisha vitu vya kijinga. Na Cecilia talindwa kwa mujibu wa sheria kumara mamako. Kwenda huko. Unataka chakula? Eti wanted. Kamposti Cecilia. Hapa. Ni Facebook hiyo. Baka kamaandika wanted hiyo hapa. Mnaweza mkaona. Unapotaka kumweka Cecilia hatarini, hakuna mtu atakaye nani hatari. Hiyo wanted utawaindia wewe msenge. Koma. Hakuna hata siku moja Cecilia unda vikundi wala magrupu ya WhatsApp. Acha ujinga wako. Unataka udiwani? Nenda kamtombe Samia atakupa udiwani. Maana ana ukimwi tu ni furuku unani kusambaza msenge wewe. Kifo ndo njia pekee ya viongozi haramu wa CCM kuondoka madarakani. Ndio maana wananchi wanasherekea kifo cha kiongozi. Hatusherekei kifo, ila tunasherekea lile anguko la kizingiti cha sisi kupata haki zetu.
Kifo ndo kinaweza tu kuwawajibisha viongozi wa CCM. Vinginevyo mnajiona nyie ni miungu watu, nyie hamhusiki, nyie hakuna cha kuwafanya. Lakini kifo kinawatuliza, na kifo kinaleta mwanya na pengo. Nyie mnabaki na pengo, sisi tunapata mwanya wa kusonga mbele. Wakati huku mnalia, sisi tunafurahia kwamba hatua za kupata haki zinaenda kukaribia. Kwa kadri vifo vitakavyoenda kutokea kwa viongozi hawa haramu, ndivyo matumaini ya Mtanzania kupata haki yanaonekana. Lakini bila kifo hakuna kitu kingine kinachoweza kuwagusa. Ndio maana ni shangwe kwa Watanzania kwamba kifo kinawafikia.